juu. Unajua mimi nyumbani nimetoroka. Fanya. Sasa wewe dadangu huko mpiga fanya nini? Njoo sasa unisikilize kakaangu nisaidie. Kakaangu mimi nimepiga simu. Eh. Niomba kuna simu niende. Sasa nimetoroka na hivi viatu na shina kufa piki yangu. Nisaidie. I say. Mimi dada si mateso haya? Eh. Ingiza vizuri, ingiza. Hey. Taratibu, eh? Sawa, sawa. Eh, hey, taratibu, taratibu, hapo naumia. Ah. Eh. Hey. Isi. Nitahidi, nitahidi. Ah. Ingiza, ingiza. Eh. Hey. Eh. Hey. Kakangu. Ah. Unachelewa. Ah, ingiza taratibu, kakangu kidole. Ah. Ingiza. Ah. Bwana. Yami vitu vyako. Nimeshinda. Sasa mimi nitafanya nini? Nyumbani siwezi kurudi nimedoroka. Ah. Bwana waitafuta mtu mwingine. Bwana wewe una mtu unayemjua? Niviache hivi funichukue vitu vyake. Alafu niende afu nirudi na vipitie vitu vyangu na mwachie vya kwake. Sasa wewe dadangu sikia nikwambie. Wewe cha kufanya umesikia? Mimi kwanza unipe. Yaani yeye nikupe, nipe nikupe. Ah, sasa inabidi sasa tuende wote. Ah. Basi dadangu kama unataka msaada wangu, wewe pambana na viatu vyako. Mimi nakuacha. Kakangu. Mimi sasa nitafikaje hiyo sehemu mimi? Wewe wewe twende, wewe shika viatu tuondoke. Umesikia? Utasaidia? Eh, nitakusaidia. Ah. Sasa sikia nikwambie. Wewe pita huku, mimi napita huku, naenda kukutafutia mtu, sawa? Sawa. Mbele kwa mbele. Sawa. Usielewe. Sielewi.